Anzara Karata, Hassan Kit Ramadan, Tokan Pirulin Jirafoni, Gul Kik, Charles Simon New York, Mamuzin Said Easy, Gul Kipa Yusuf, Yusuf, kwenda kupiga mpira sasa, piga fiongo. Tayari anambalikisha Otea, na mapema niliwaambia hii ndio sheria namba 11 ina vipengele vitatu ya kuna kunufaika kuwepo katika sehemu ya kuotea kuingilia mchezo. Sasa moja kati ya vipengele hivyo kimetumika hapo katika tafsiri ya sheria namba 11. Kuja vizuri kabisa na bongo na rejeshwa mpira. Pereka tena mpira mbele, kuna Michael Mwahita, kuja juu kabisa na bongo na rejeshwa. Hassan Kes Ramadan, Hassan Kes Ramadan kata hapa ya kucheza vizuri kabisa, lakini Juma Shembuni amechezewa ndivyo sivyo. Ni kweli kabisa amechezewa ndivyo sivyo, lakini nasema ni rafu ya kawaida katika soka, kwa sababu mchezo wa soka kama ukubaliane na vitu kama hivi, kwa faul imefanyika, kakubali imefanyika faul, ndio maana hakuweza hata kupinga kuwa amefanya faul. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani kuwa ana discipline, pamoja kwa amecheza faul, lakini ana discipline kuhusu refarii alipopiga filimu naye akapata yeye refarii. Musa Hassan Mgosi, mchezaji wa zamani wa timu ya Daring Club Motema Pembe, alitoka Simba akaenda huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliporejea tu akacheza timu kadha wa kadha, ikiwemo JKT Ruvu Mtibwa, na amerejea tena katika timu yake ya nyumbani. Gonga chacheza mpira huku katasa sopreko tira vizuri kabisa mbele. Mwinyi kazi moto, Mwinyi haya pereka tena, cheza mpira vizuri kabisa huku. Haya, mipango ile, mipango haijawa sawa sawa. Omar Ibrahim, mpira ule umetoka, anakwenda kurusha Hassan Kes Ramadan. Hassan Kes pereka kwa mpira moja mrefu juu huku, unajibiwa vizuri kabisa, kushafika Awadhi Juma kutoka kule uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mbeya City wako nyuma kwa bao moja dhidi ya Kagera, ligi kuu soka Tanzania bara. Bao ambalo limepachikwa wavuni na Paul Ngaliyoma Ngwai. Ligi kuu soka Tanzania bara sasa ndio imeanza rasmi. Yanga atacheza kesho na Coastal Union, mabingwa wengine wa zamani wa Tanzania bara mwaka 88. Pita Mwalianzi, Pita Mwalianzi hataliwa hapa baada ya kucheza chanda mchezo ndivyo sivyo. Anaomcheza ndivyo sivyo, mpira ule sasa utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Hii ni sheria namba 12 ambayo kwa kawaida inahusika na makosa yale ambayo yote ya mchezo mbaya kiwanjani. Ni kweli kabisa, sheria namba 12 ambayo ina makosa kama matatu hivi. Kwa hiyo hayo mpaka uyajue, lakini vinginevyo unaweza ukahisi kama vile timu yako inaonewa, lakini kwa sababu kuwa wengi wa sheria hii hawaijui, ndio pale inapotokea kuwa kama vile timu yako imeonewa. Kwa lazima watu waelewe kabisa kuwa refarii yupo hapa kutoa maamuzi sahihi, na inapotokea maamuzi sio sahihi, na maana matatizo ambayo kama binadamu mwingine. Lakini nadhani kila kitu leo kinakwenda vizuri na refarii anakwenda na kasi ya mchezo, kwa hiyo ni maamuzi yanakwenda sahihi kabisa. Na siku zote kama hujui sheria utasema unaonewa, lakini ndivyo ilivyo. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Goalkeeper Yusuf, Yusuf anachukua dhamana ya kwenda kupiga mpira ule, umetokea mbali sana wa
wapigaji mara nyingi tumeshuhudia kuwa mipira kama ile inakuwa na watu maalumu wa kupiga. Kweli. Lakini Yusuf amechukua dhamana ya kwenda kupiga mpira mbali zaidi. Haya. Bakari Masud ameingia kuchukua nafasi ya Pera. Haya. Kwenda mpira vizuri kabisa huko. Katacheza mpira vizuri kabisa linda mlango Manyika. African Sports 0 Simba 0. Kile kucheza tena huko. Pita anakuja kula kuangalia vizuri kabisa kula kula gonga kwa gol! Garantia ya Nyuka na baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba tena kushangilia kule dakika ya 56. Hamisi Kiza kule Kampala nchini Uganda wanamwita Diego, anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba. Haikuwa kazi sana kusema goli kulingana na nafasi aliyokuwepo pale alisikiza. Ni kweli kabisa Mbula, alichofanya Musa Hassan Joshi captain kwa siku leo, amejaribu kudrive mpira, wakati anaangalia ana drive akamwangalia Hamisi Kiza amesimama wapi, akapiga pasi. Yani ile sio cross, amepiga cross pass, yani amepiga pasi kuelekeza mtu kabisa kwa hiyo yako ameshikiza. Na Kiza bila makosa ametumikiza mabudi yeye peke yake na goli. Naona kabisa amekaa peke yake anatumikiza mpira wa goli. Moja kati ya kazi kubwa kabisa ya Hamisi Kiza ni kufunga, na ni mchezaji ambaye hatakiwi sana kufanywa maskara katika eneo la 18 na kumwacha katika mazingira kama yale mithili ya mtu ambaye amekwenda kuokota embe anakutana na pochi la pesa. Anamaliza shughuli ile. African Sports wako nyuma kwa bao la kwanza, Simba wakiwa wanaongoza kwa bao moja. Shughuli ndio imeanza sasa. Darren Kelly anawaambia vijana wake, sasa tulieni, tulieni, sasa shughuli ndio inaanza. Hassan Kiris Ramadan goes. Hassan Kiris peleka tempira vizuri kabisa kule gonga tena, wachezo unaongoshwa huku katika lango la timu ya African Sports. Kinachohitajika sasa Mbura kwa African Sports kuongeza utulivu upande wa backline, na kama wataendelea bila utulivu, basi inaweza ikatokea tatizo lingine na hatimaye kuchukua goli la pili. Haya, Mwinyi Kazimoto peleka tena, cheza mpira huku na gongo, unatolewa mpira ule nje na Hassan Kiris Ramadan. Wanaongea asubuhi hapa majira ya saa 3 hivi au saa 4, wanasema wamechoka kuvunjiwa heshima na timu hii ya African Sports. African Sports huwa inawasumbua sana Simba, kwa mujibu wa kumbukumbu na rekodi mbalimbali. Bado wachezaji wa timu ya Sports wakiwa wanamzongazonga mwamuzi Jacobo Adongo kutoka Mara. Huu ni moja kati ya waamuzi ambao wanaweza nikawafananisha na enzi zile za kina Nasser wa Hamduni, Hassan Malele Chona, Ahmed Nyama, wako mmoja aitwa Hafiz Badu, na Hafiz Ali Badu, mmoja kati ya manifani bora kabisa, nadhani hata kwenye mashindano makubwa ya Afrika alikuwa anatoa kipaumbele kwa kile. Peleka tena mpira vizuri kabisa kule juu la gongo, kichwa unarejeshwa huku. Mendy peleka tena mpira, Bakar Masud nakwenda mpira ule nje, goal kick. Dakika ni ya 60, Simba wako mbele kwa bao moja, African Sports hawajapata kitu. Kumbuka tu matangazo haya yanawajia moja kwa moja kutoka uwanja wa Mkwakwani hapa jijini Tanga. Nashaka huku pembezoni kidogo naona kabisa watu walipokuwa wana furaha furaha, lakini African Sports huwa haitabiriki sana hata katika baadhi ya michezo ya ligi daraja la kwanza. Ekofu wafunga goli moja, usiseme kwamba umepata ushindi mpaka dakika 90 zikamilike. Ni moja kati ya wachezaji, ni timu ya wachezaji wasiokata tamaa kwa urahisi. Bakari Masud
tayari kushotea Hussein Amir na kwenda kurusha mpira Hassan Kisri Ramadan ndio alitoka nje. Hii sasa wanarushwa kuelekea lango la Sport. Saidi Lema. Gonga richeza anaondoshwa mpira huku. Kuja moja kwa moja unatoka nje. Kwa mchezo ni kupiga jambo moja. Mchezo wa mpira au magoli hayatafutwi kwa kupiga mpira bora aliyeje hapana. Magoli yanatafutwa kwa mpangilio. Jinsi gani unavyoanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa hiyo sasa hivi anachoonekana Africa Sports kwa bado hajaleta utulivu au utulivu. Bado wanaamua kuwapigia ma center striker wao wawili pale mbele. Kwa hiyo lazima wasogelee, wapeane pasi na hatimaye kupenetrate na mipira na kupiga golini. Lakini bado wanaonekana wanapiga kuwapa kazi ma center striker wawili ambao wanakuwa na kazi kubwa kuhodi mpira, wasikilini mpira ugeuke, ni kazi kubwa sana kwa wachezaji wetu hivi vijana kama wa sasa hivi. Hamis Kiza. Kiza. Kule Kampala wenyewe wanamuita Kiza. Hamis Kiza. Haya, anacheza tena mpira kule Omar Ibrahim. Kiza. Offside. Todd Simon saidizo mwamuzi nambari moja kutoka Dodoma. Dairan Kerry anamwambia vipi, mbona kuko kuna mtu pale? Dr. Simone na taaluma ya ukocha kidogo, inakuwaje hali kama hii inapotokea kwa muda kama huu? Mimi nafikiri hali kama hii inapotokea na dakika za mwisho kwenda, na ukiangalia timu ndio inaanza kujengwa, wachezaji watakiwa kuongeza umakini na utulivu katika uchezaji wao. Lakini vinginevyo kama umakini na utulivu unakuwa huko, basi unaweza kuleta matatizo mengine na hata kufika kwenye pili. Kwa hiyo nafikiri Sports walitakiwa kufanya kuongeza utulivu na umakini tu ili wacheze mpira, nadhani unaweza kuleta matokeo mazuri. Gongo la mchezo wa mpira mbele huko mwaka 1987 ilipopanda daraja ilikuwa chini ya kocha marehemu Said Njirai, na aliifundisha kwa mafanikio makubwa kiasi kwamba mwaka ikafanikiwa kutoa ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu yenye rekodi na historia ndefu. Freka mpira vizuri kwa anagonga kichwa, anacheza tena, una gongo anaondoshwa, kuna juu. Freka tena mpira mbele huku Kiza. Gonga tena huku vizuri kabisa, lakini Hani Musa Hassan goal. Kadi ya njano kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Yusuf anajaribu kuwatuliza gosi huyu. Wakati anasajiliwa Simba wengi walimbeza, aliposajiliwa kwa mara hii baadhi ya watu wengi walisema maneno mengi sana. Nikwambie Mvula, mchezo wa mpira unahitaji sana experience. Gosi mmoja kati ya washambuliaji wazuri, wametulia, wanajua wajibu wao wanapokuwa uwanjani. Usiangalie kuwa umri, lakini je, yeye anawajibika vipi kwa wakati upi? Unaona kabisa Gosi anaweza kwenda na kasi na vijana, na mimi nasema bado ni kijana, kwa sababu pamoja amecheza mpira muda mwingi, lakini ukiangalia umri wake je, amepita kupita kiasi? Hapana, anaweza kucheza mpira na akafuata maelekezo ya mwalimu, na ndio maana leo hii Simba wamempa team captain, kwa sababu anaweza akawaongoza wenzie na hatimaye kuelekea kija yake. Naam, anaonekana kidogo ameanza kuimarika, anatoka nje kule ili apate fursa kuingia tena pale kiwanjani. Ya wakati huo huo mpira ule utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya African Sports. Haya, Dairan Kerry anajaribu kumwambia Mbos, mara hii sasa badilisha mbinu. Bila shaka kuna mbinu fulani anamuongezea pale ili aweze kuleta makali zaidi. Anaonekana Simba wametawala sana upande wa katikati, hususan kwa Saidi Hamis Ndemba, moja kati ya viungo maridhawa kabisa katika nchi hii kwa wakati huu. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Sport. Freka Taplin hali kabisa anakwenda nje kwa goal kick. Kweli kabisa, Simba wametawala katikati, na wametawala katikati kwa sababu wengi wa wachezaji wao ni standard player. Unamwona Musa Hassan Gosi, unamwona Kazimoto, unamwona Mwalianzi, unamwona Kiza, kwa kila mmoja ana uwezo wa kucheza na mpira.
kwa unaona ndio maana unakuta kabisa kwa mmoja hapo kwa nao anajaribu kuweza kujibu na kuongoja wenzake bila tatizo lolote. Tatizo unakuta kwa hawajakuwa na center striker namba 1 ambaye anaweza kahodi mpira na hatimaye waita nzie kumsaidia. Kupita tena Musa Hassan Mgos na hoza wa timu ya Simba. Pele kwa mpira mmoja mrefu juu huku. Mwinyi Kazimoto. Mwinyi. Haya. Mohamed Hussein. Mohamed Hussein. Awazi Juma. Hassan Kis Ramadan. Mgos. Mgos. Musa Hassan Mgos. Gongo unachezwa tena, unakatika mpira unakwenda huku na unatoka nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Ayubu Mricho, mlinzi wa kulia wa timu ya African Sport. Mohamed Hussein. Hussein Mwinyi. Gongo anarejesha tena mpira haraka haraka. Toka nje mpira unarushwa kuelekezwa lango la timu ya African Sports. Haya, Mohamed Hussein. Kisa Dimbo. Mohamed Hussein. Kunga chachezo mpira unaondoshwa huku. James Nandi. Rejesha mpira vizuri sasa, anapokea mpira ule Hassan Matemera. Hassan Matemera. Matemera lakini akataliwa hapa. Juku Murushid na ndio utapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya African Sports. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kuonekana kuwa wewe uko fiti kiasi gani. Kwa hiyo watu walipambana na mchezo wa mpira unahitaji mapambano kwa hiyo. Jinsi alivyocheza mchezaji wa African Sports hakupambana kimpira. Kuja vizuri kabisa na gongo wa kichwa na kuchesha tena mpira huko. James Mendy. Kataa Mwinyi Kazimoto. Mwinyi. Awazi Juma. Gonga anakataliwa tena kucheza mpira sasa. Nova Tirofunga moja kwa moja kwa mlinda mlango Yusuf. Yusuf kuja tena pira vizuri juu huku. Juku Murushid. Kataa pale anacheza mpira huku. Nova Tirofunga. Kataa pana jibu tena mpira sasa. Bakari Masoud. Bakari Masoud. Pokea mpira ule vizuri kabisa. Hussein Ibrahim. Hussein Amir. Rejesha tena mpira sasa. Jalta tena mpira juu. Said. Haya. Kiza. Anathibitiwa. Kataa hapa bado anaangalia na rejesha tena mpira mbele. Ndio mcheza ndivyo sivyo. Awazi Juma. Anakifanya Awazi Juma, anacheza offensive midfield, midfield ya nyuma. Ndio maana unakuta kwa inapobidi kupanda kumsaidia attacking midfield anafanya kazi ile. Unaona jinsi gani Awazi Juma leo ana jukumu moja tu, kwanza ni kulinda, pili ni kuongeza mashambulizi pale panapohitajika kuongeza mashambulizi. Haya. Unarushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba haraka haraka. Nova Tirofunga. Hassan Kes Ramadan. Tolewa mpira ule nje na kuwa ni goal kick. Linda mlango Manyika Peter Junior. Haya, inakuwaje kama mchezaji anabadilisha jezi ya namba? Kuna taratibu yoyote ambayo inachukuliwa au? Ni kweli kabisa kuwa mimi nafikiri kuna taratibu inachukuliwa, kwa sababu ni makosa kuwa katika fomu yako umeandikwa Peter Manyika. Alafu katika jezi uliovaa sio jina la timu yako, sio jina lako. Mimi nafikiri ni kupotosha refarii. Kwa hiyo lazima watu waangalie sana, wawe makini katika vitu vidogo vidogo. Bakari Masudi.
Bakari Masudi anakwenda mwamuzi Jacobo Adongo, anakwenda mwamuzi Jacobo Adongo, amekushafika yuko pale. Haya, ambia amka bwana, kani ya sabini hiyo na moja inakwenda. Juko Murushid haya, haraka haraka, Peter Malianzi, Saidi Ndemla, Saidi Amisi Ndemla, Saidi Ndemla nisikiza, hatalio anacheza tempera sasa vizuri kabisa. Ayubu Mrisho, Ayubu Mrisho, Ayubu Mrisho anapeleka mpira vizuri kabisa kule juu, unajibiwa huku na Job Mohamed Hussein, peleka tena mpira haraka haraka huku, kata hapa Maiko Mwaita, rejesha tempera vizuri kabisa huku Vatrufunga, lakini Kongo tena chezo mpira. Yule alikuwa Umar Ibrahim, amechezewa ndivyo sivyo. Ni kweli kabisa kuwa backline huu Mushidi amecheza ndivyo sivyo, lakini ninafikiri katika mapambano ya mpira, kucheza mpira huwezi ukaachwa ufanye vile vitu ambavyo unatakiwa kufanya, fitness atakiwa uwepo. Kwa hiyo inaonekana kabisa kuwa kuna fouls zingine, inaonekana wachezaji wa African Sports mawili, inaweza kuwa fitness yao ndogo, kwa sababu haiwezekani kiwa unapogongwa sehemu ndogo basi uweze kulala chini. Hapana, lama uangalie dakika zinakwenda, lama fitness yako uwe nayo ili uweze kuwafanyia watu wako au klabu yako vile ambavyo wanataka. Haya, na shaka amepata dhoruba kulingana na namna ambavyo picha zetu za marudio ya zilivyoonyesha hivi punde tu, kwa amepata dhoruba na anagangwa gangwa pale chini ya uangalizi wa mwamuzi, akiwa yuko pale amesimama Jacob Adongo. Watu wamesheheni, watu wamefurika kwa wingi, hapana shaka kama sikutoka jijini Dar es Salaam basi ni maeneo ya Muheza na Pangani, huko ni juu kabisa kweli, kinga kidogo andeni, naam, mshoto ya tunaona uwanja umefurika. Nakwambia jambo moja kuwa hii ndio African Sports, na inaarifiwa kuwa watu wengine wametoka mpaka maeneo ya Mombasa kule Kenya. Kumbuka ya ni nchi jirani tu hapa kupitia mpaka ule wa Horohoro kama sikosei, hapana shaka yote ni kilomita takriban 98 kutoka Tanga mpaka Mombasa, wamekuja kushuhudia mchezo huu. Ya haya, kule Chamazi Complex, Azam FC 1 Tanzania Prisons 1, Mbeya City wakiwa nyumbani wako nyuma kwa bao moja dhidi ya Kagera Sugar. Ilhali Ndanda FC wana bao moja na Mgambo Shooting wanaonekana wamesawazisha hilo bao, nako ni moja kwa moja. Watu ni wengi, hii ni African Sports ile ya wana kimanumanu, wamerejesha heshima ya mkoa wa Tanga. Kwenda kupiga mpira sasa Michael Mwahita, peleka mpira vizuri kabisa kule juu juu, Kumurushid Atonga anacheza mpira unaondoshwa huko, atoka nje mpira na kwani goal kick, goal kick. Bula, napenda kukwambia jambo moja, bado Sports hawajatengeneza mpango kazi wa kutafuta magoli, lazima wakubali watulie, wacheze mpira, wapige pasi. Sijaona finishing pass na striker afanye, anatakiwa afanye kile anachotakiwa. Hapana, Ghost Musa Hassan Ghost, gongo natolewa mpira ule nje. Zamani huu ndio uwanja ulikuwa unaongoza sana kwa washangiliaji wenye vituko vituko. Baba yeye Tumaini alikuwa mmoja kati ya washangiliaji mashuhuri wa African Sports. Ni kweli kabisa, Tumaini mpaka leo nadhani yupo hapa ndani ya uwanja, sababu yeye ni African Sports na slogan ya Tanga sasa hivi Tanga kwanza. Kwa hiyo wananchi wa Tanga nadhani leo umefunika kwa sababu kuja kuangalia Sports na Tanga yao. Lakini vipi kuhusu mzee Abedi Mwara? Abedi Mwara yeye alikuwa akithubutu kumwambia mwanaye, ukienda kuchezea Coastal Union huwezi
usifike nyumbani kwangu. Amesikiza Diego. Ya amesikiza, anatoka sasa, anampisha Bonifasi Maganga, anaingia kuchukua nafasi ya Hamisi Kiza. Haya, ya tubadilishe hapa. Ya Hassan Kiss kwenda huko, lakini Bonifasi Maganga ameingia. Kwenda mpira ule nje na kwa goal kick. Bado wanaonekana beki line ya African Sports, wanakuja wengi nyuma, lakini nani akae na nani wanashinda kupeana majukumu. Na mchezo wa mpira unapoingia katika 18, lazima back line kila mtu afanye kazi yake kulingana na maelekezo. Bado wanatakiwa waongeze utulivu na marking ianze pindi tu mpira unapoharibika kwa upande wa back line. Dakika ya 76, African Sports wakiwa nyumbani wako nyuma kwa bao moja, Simba akiwa anaongoza. Haya, Awadhi Juma kuja na kile kucheza tena mpira sasa. Kimbilia mpira kule, Michael Mohita kwenda juu, unajibiwa tena mpira ule, Bonifasi Maganga. Haya, majina ya kina Maganga, Maganga, majina ya Kisukuma. Haya, ni kweli kabisa, mitata bora Shinyanga kule. Na kama itatokea tena timu itarudi kucheza ligi kuu soka Tanzania bara kutoka Tabora, tutasikia majina haya kwa wingi kabisa. Yusuf Mwan, Yusuf alikwenda kucheza mpira ule. Goalkeeper Yusuf alikwenda uwani, lakini akuangalia kuwa center forward wa timu ile naye alikwenda uwani. Walichofanya ni kugongana na akampoteza timing kiasi ambacho alipata maumivu ya hapa na pale. Simba wameotea mara nane. Ya hii ndio kusema kwamba wanaongoza kwa mashambulizi mengi dhidi ya timu ya African Sports ambao wao wameotea mara nne. Yuko chini mlinda mlango Yusuf. Yusuf sina shaka ya hali kidogo inaanza kuwa chaflani chaflani hivi. Bado yuko chini mlinda mlango yule, anagangwa gangwa pale. Wakati huo Jacob Wadongo anamwambia Ayubu Mbisho, wewe ni kijana mdogo, cheza mpira. Unajua wachezaji wengi wa nchi hii huwa wanataka sana kucheza na refarii, kitu ambacho hakitakiwi kucheza na refarii. Unapoingia mpilani, watakiwa kama mchezaji lazima umuhimu refarii, na ili uweze kumuhimu kucheza mpira unaolingana na taratibu unaotakiwa. Sasa unaonekana kila wakati unalalamika wewe, hata ile kasi yako uchezaji, kila refarii atakufanya kuonekana wewe kama vile unaonewa au klabu yako unaonewa, kitu ambacho sio sahihi. Mashabiki yao wa wana Kimanumanu, African Sports, vijana wanaotoka barabara 12 hapa jijini Tanga. Ya sina shaka hivi sasa bado anatafakari namna ambavyo dakika ya 76 na hali huku wekundu wa Msimbazi wao ni kidedea, na huku akiomba Mungu mchezo huu umalizike haraka kwa matokeo haya. Pengine safari ya kutoka jijini Dar es Salaam na kokote kwingineko maeneo ya Korogwe na Arusha hivi si jambo dogo, ukizingatia wanapata tabu sana wanapokanyaga uwanja huu wa Mkwakwani, iwe kwa Mgambo Shooting na hata Coastal Union. Na mara nyingine African Sports ndio siseme, wanaonekana kuwa na furaha hao. Sasa unaweza ukaona tu utamaduni ama utaratibu wa kuuza kahawa kiwanjani inaonekana bado kwa sasa hautumiki tena tofauti na zamani. Ni kweli kabisa, kwa sababu zamani ilikuwa huku mkiwa machezo na watu wengine wanaendelea kunywa kahawa ukiangalia soka, lakini siku hadi siku mabadiliko yanakuja katika ligi ya Hispania, La Liga, Real Madrid shamtia mtu goli nne. Ya sina shaka mambo ni barabara. Kwa hiyo kumbuka tu ligi kuu ya kule nchini Hispania inaendelea kupitia channel yetu namba 411 Azam Sports HD. Unaweza ukafuatilia pia burudani hiyo. Treka kule James Mendy cheza mpira ule, Manyika Junior. Sasa ndo kipato huleta majivuno.
kipato huleta majivuno. Kweli kabisa, kwa sababu mchezaji kile, yani timu inapofungwa basi wewe unakuwa mfumo wa mpira. Na ndio maana unakuta wakati anachezea chezea pita jumu ya pale Manyika, basi bidi striker amfuate ili ndani tu aweze kutoa mpira mapema hiyo kanani. Haya. Justus Majavi. Zambia huyo. Simama katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Pereko mpira sasa. Musa Hassan Mgosi alicheza rejahaji, lakini bado jitihada zake zinashindikana kuwahi mpira huyo. Mchema mkubwa dawa. Haraka haraka. Michael Mahika, mlinzi wa kushoto wa timu ya African Sports. Pereko mpira vizuri kabisa huku. Mpira ule unakwenda nje. Dakika ni ya 81. Wenyeji African Sports wako nyuma kwa bao moja, hali Simba wakiwa wanaongoza. Bonifas Maganga, Mohamed Hussein, Ndemu, Hassan Kis Ramadan, Goz alipopita tena, rejesha chakira vizuri kabisa Hussein Amer, lakini agonga na kataa hapa. Mwinyi Kazimoto anaambia umetumia sana nguvu katika harakati za kutaka kumdhibiti Novat Lufunga. Ndio mpira umeanza pasipo idhini yangu, kwa hiyo inabidi urudiwe tena mpira ule. Anaweka hapa upigo kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Napigwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba. Peleka mpira moja mrefu mbele kule juu. Gonga la cheza tempo goalkeeper Manyika Junior. Peleka tena mpira vizuri kabisa mbele huku. Goes. Atoka mpira ule nje utarushwa. Kuelekezwa katika lango la timu ya African Sports. Wakati huo kuna mabadiliko. James Mendy anakwenda kwenye bench. James Mendy anakwenda kwenye bench, anakabidhi unahoza ule kwa Hassan Matemera. Ya nafasi yake anachukuliwa na Ali Ramadan. Ali Ramadan. Haya, ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ukijana, na alichangia kwa asilimia kubwa kwa African Sports kupanda daraja. Kitu ambacho anachokikosa tu ni hana nguvu ya kuchezaji, lakini ana ball possession nzuri, anaweza kupenetrate na mpira, ana dribbling nzuri, anaweza kupiga pasi za mwisho nzuri. Lakini je, siku wakati wa kupambana inakuwaje? Ndio tatizo kwake. Miamba ya kaskazini mashariki mwa nchi ya Tanzania, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano African Sports, mara hii wamekuja na mtazamo mwingine kabisa, wakitumia wachezaji vijana wasiokuwa na majina makubwa. Hapana shaka ni kuleta changamoto katika ligi kuu soka Tanzania bara. Saidi Hamisi Ndemla cheza tena mpira vizuri huku. Mwinyi peleka tena mpira kule. Haya, Yusuf Joseph Lazaro, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, timu ya taifa Tanzania, Coastal Union. Kule Chamazi Complex, Azam FC 2 Tanzania Prisons 1, ilhali kule nyanda za juu kusini mwa Tanzania Mbeya City bado wako nyuma. Anacheza Kes Ramadan, hatari katika lango la African Sports. Gongo la cheza mpira unaondoshwa huku na Hussein Amel. Lazaro analalamika. Analalamika Lazaro kuwa mtu wa mwisho katika upande wa beki, anajaribu kusliding na akamkosa center forward. Kiasi ambacho anaonekana kabisa kuwa hakuwa makini, kwa sababu ukiwa mtu wa mwisho lazima ukubali kabisa mpira ubaki au mtu abaki. Lakini amemruhusu huyu nani, Musa Hassan Mgosi, afanye vitu ambavyo anatakiwa kufanya. Haya, shughuli hiyo. Kumbuka tu ni mchezo namba 2 ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ya, niko na mchambuzi wangu Douglas Muhani, mchezaji wa zamani wa timu ya Coastal Union na timu ya taifa Tanzania.
yao ilikuwa kitumia sana nguvu na pale inapozidi ya pili basi pia huwa wanafanya hivyo. Ni kweli kabisa kwa sababu huko wakati ule unafanya sana vitu ambavyo kweli ukifika uwanjani kila mtu anafurahi na wewe. Hassan Kesi Ramadan. Kesi Ramadan lakini akataa anacheza mpira Michael Mahita. Unaruhusiwa kuelekezwa lango la timu ya African Sports. Kwenda kurusha mpira Hassan. Kesi haraka haraka. Musa Hassan Mbuz katapa na mchezo na rejeshwa Mohamed Hussein lakini kataa hapa anacheza mpira Justus Majavi kilo na katika na upepo na kunda nje na huu ni mmoja kati ya viwanja ambavyo haviishi vituko. Ni kurejeshe kidogo nyuma miaka ile ya 88 hivi. Marehemu Bakari Tutu aliwahi kubambikiana mpira na Yasin Abu na pili ukapasuka na pambano likaishia hapo hapo. Wate ni vingo hadimu kiasi hiki sikuzi hakuna kabisa. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kwa hiyo ilitokea kwa ndio kwani. Na mpira uliendelea, ulileta mwingine mpira kwa sababu mpira ulikuwa kwa hewani na wakati unaelekea katika goli la Coastal Union. Nataka kukuka mchezo wa goli, mpira ukapasuka. Kwa hiyo alifalia kawa hajua tena mambo gani. Kwa hiyo ili mpira uanze tena na hatimaye mpira ukaendelea. Hiyo shughuli kamati za ufundi zilikuwa zikifanya kazi vizuri kwa wakati huo. Darren Carey anaonekana pamoja na kuwa anaongoza lakini anaonekana kama haja kocha wa timu ya Simba anaonekana kama bado hajiamini sawa sawa. Sina shaka anakocha mpa historia ya timu. Unajua nikwambie kitu moja ndani bora kuwa bado Simba hawajacheza kama anavyojua Simba. Kwa sababu tunafikia Simba kuwa kama wanavyocheza hivi na taratibu basi itakuwa ni matatizo katika nini. Lazima watakiwa waongeze kasi ya uchezaji na umakini uongezeke pindi tu mpira unapokuwa umeharibika na hatimaye kuanzisha mashambulizi. Dakika ni ya 87. Ya Jukum Rashid. Jukum Rashid mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya African Sports. Gonga Ukubon pasi Maganga. Chezwa tena mpira sasa vizuri Saidi Hamisi Ndemla. Nakataliwa hapa. Na ambao umecheza ndivyo sivyo. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu Jacob. Ya Simba. Jacob. Na ambao wenzake pandeni mbele anapeleka mpira moja mrefu huku. Kwenda juu kabisa unarejeshwa na Justus Majavi. Pereka Bakari Masud. Gonga tena mpira ule. Haya. Ali Ramadan anakataliwa. Mwalianzi. Kimbilia Hayubu Mrisho. Juma Shembui. Refari anasema twende. Kwenda sasa peleka tena mpira huku lakini hatari. Cheza mpira vizuri kabisa goalkeeper Manyika pita Manyika. Wanaitikia nafasi ile ya wazi kabisa ilikuwa kwa upande wa African Sports kwani mabeki wa hawa wa Simba Sports Club walikatika na hatimaye huyu striker wa African Sports ilikuwa yeye na goal. Umakini tu uliokosekana na kama ingekuwa yuko makini angemwangalia kipa akasimama wapi angetukuliza mpira wavuni. Simon Selunkuma yuko pale pana shaka yote akifanya subira kwa nukta chache hizi zilizosalia. Hii ndiyo ilikuwa ambayo kama matokeo haya yataisha hivi African Sports itabidi waijutie sana nafasi hii ambapo jua likiwa linaelekea magharibi hivi sasa. Bila shaka ilikuwa ni fursa pekee kuweza kusawazisha. Dakika 4 zimeongezwa. Dakika 4 zimeongezwa kama anavyothibitisha Joseph Patibulari mwamuzi wa akiba pale mezani. Ya naambia niingize bwana Simon Selunkuma, naambia niingize bwana, mbona nipotezea muda. Simon Selunkuma
Jacob Adongo anauliza vipi na mabadiliko na mbea yapo. Kwenda kupiga mpira sasa Manyika Peter Junior. Kwenda juu kabisa unachezwa mpira sasa Saidi Amis. Treka tena mpira kule Michael Mahita. Gonga kichwa anachezwa tena mpira vizuri kabisa Peter Mwalianzi. Hata hapa Bonfas Maganga rejesha nyuma Mohamed Hussein. Mohamed Hussein haya kit manager wa timu ya Simba Abasi Suleiman Ali anaambiwa upaswi kuwepo katika eneo hili. Anaambiwa upasu kuwepo katika eneo hili. Meneji wa timu ya Simba yule Abasi Suleiman Ali amechukuliwa zile hatua za kinidhamu kuwepo pale kwenye benchi. Kila mtu anakuwa msemaji, ndio ubaya wa hizi timu. Ni kweli kabisa, lazima badiliki kwa sababu mchezo wa mpira una taratibu zake na watu wanastahili kukaa kwenye benchi la ufundi ni watu ambao wana utaratibu wao. Kwa hiyo sio kila mtu kwa anatakiwa kuwepo pale. Target kalambo linapoteza nafasi ile African Sports kwa mara nyingine tena. Ya haya nafasi ya wazi kabisa, nafasi ya wazi kabisa African Sports wanashindwa kuingiza mpira wavuni, na nafasi ambayo ya kujijutia kwa sababu dakika zilizobakia takriban za nyongeza moja na nusu, na kama angeweza kupiga goli hii na maana angefikisha African Sports kupata pointi moja na goli moja. Tuna kazi kubwa sana, na nafikiri sasa wakati wote na muda unavyozidi kwenda pioza kaisha. Simon Selunkuma anaingia kuchukua nafasi ya Mwinyi kazi moto. Huyu ni rafiki wa dereva wetu Saleh Mansuri. Simon Jairan Kerr anamwambia amefanya kazi ya maana sana Mwinyi, kocha huyo wa timu ya Simba. Saleh Mansuri rafiki yake huyu Simon Selunkuma. Simon Selunkuma peleka mpira vizuri kabisa, gol! Cheza mpira ule Bonfas Maganga alikwenda juu kabisa kugonga kichwa mpira ule, na mlinda mlango Yusuf anathibitisha kuwa mkoa wa Tanga bado una bahati ya kupata walinda milango mahiri tangu enzi zile za kina Omar Mahad bin Jabir na wengi wengineyo, hata Mohamed Momeja na Amis Makena, Salim Waziri, Duncan Mwamba. Alikwenda vizuri kabisa Bonfas Maganga, lakini mlinda mlango Yusuf ya mara nyingine inaleta raha kweli kweli mlinda mlango anapofanya shughuli kama ile. Mpigaji amepiga vizuri na mlinda mlango amecheza vizuri. Treko tena mpira vizuri huko. Haya. Simon Selunkuma. Wakati wote kuanzia sasa mchezo huu unataraji kufikia tamati. Yusuf anapeleka mpira mbele. Moja kati ya sifa kubwa ya watu wa Tanga ni wastahimilivu. Ingekuwa katika viwanja vingine saizi ungeona watu wanaanza kutoka. Miongoni mwa viwanja hivyo ni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pengine kwa shida ya usafiri inawalazimu kutoka haraka uwanjani, na wengine pia huwa wanakerwa tu na matokeo, lakini huku mpaka kieleweke. Ni kweli kabisa, na kwa sababu Tanga African Sports ndio imeanza, kwa hiyo bado watu wana imani kabisa kuwa pamoja na kike zinazidi kuyoyoma, lakini bado wanaweza kacheza vizuri zaidi na hatimaye kurudisha goli. Na hata matatizo ya usafiri wao mkubwa huko ni baisikeli, kwa hiyo mara nyingi anaona mpaka dakika ya mwisho ifikie. Cheza cha mpira vizuri sasa, hata hapa Simon. Haya, goes nambo umecheza ndivyo sivyo. Wakati wowote kuanzia sasa mchezo huu unataraji kumalizika. Mwamuzi Jacob Adongo amenyoosha mkono wake juu kabisa, ilikuwa sambamba na bega lake, anamwambia Musa Hassan Mgosi upaswi kuwepo hapa. Wakati wowote kuanzia sasa mchezo huu unamalizika. Yusuf na hata wale watu kama eneo ya makolola majani mapana kwa michi hapa na shaka wanaanza kutoka sasa. Jengo kwenda kula mchezo wa mpira huku. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo namba 2 ligi kuu soka Tanzania bara
kati ya mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania African Sports dhidi ya Simba ya Hassan Kesi. Anamuomba Mwenyezi Mungu kupata ushindi kwa African Sports, si jambo dogo. Hilo ni kwa bao pekee katika mchezo huu la Hamisi Kiza ambaye tayari mapema tu alishakwenda nje. Ni kweli kabisa Bula, ninachokwambia experience ndio inapohitajika. Angalia ni jinsi gani Musa Hassan Ngosi alivyoweza kudrive mpira na kumwangalia Hamisi Kiza akasimama wapi, alipiga cross pass, Kiza kabaki yeye na goli. Kwa hiyo unaona jinsi gani hakupiga pass, amepiga cross pass, yani cross ambayo inakwenda kwa mtu afanye kazi moja ya kupiga mpira wavuni. Na Simba wanavunja mwiko kwa muda mrefu, yapata takriban miaka 24 hivi wanapata ushindi wao, naweza nikasema wa kwanza katika uwanja.